zaliwa nimeyapitia kweli mengi ya kutia moyo, tabasamu nayo mengi ya kutamausha na ya kuvunja moyo sana. Lakini Yesu amekuwa mpenzi wangu wa dhati katika maisha yangu yote. Namshukuru sana. Mungu akinishikilia, nilitamani kusoma karibu kushindikana. Pesa zilitutoroka na wakasema mengi. Masomo yanaendelea kwa sababu yake Yesu Kristo. Yeye amekuwa mpenzi wa dhati kwa yote. Namshukuru sana Yesu. Mungu akinishikilia, nitasonga mbele tu. Huzuni, tashwishi ziliniandama. Wakasema sitapona, na kwa hiyo wanaharibu riziki kununua dawa. Mimi ndiye huyu hapa naendelea tena. Yesu amekuwa mpenzi wa dhati kwa yote. Namshukuru sana Bwana Yesu. Mungu akinishikilia, nitasonga mbele. Maisha ya kiroho yakawa panda shuka. Ikawa sifai kuwa na Wakristo wengine. Nikamlilia Yesu anioshe, anikubali upya. Na sasa Yesu amekuwa mpenzi wa dhati katika mambo yote, na maisha ya kiroho yanaendelea kwa sababu yake. Mungu akinishikilia, ulisababishiwa magumu na mwenzio, ukahuzunika sana moyoni mwako, usilie tena, panguza machozi, kwa maana Mungu akikushikilia utasonga mbele tu. Aha, utasonga mbele tu. Aha, aha. Mungu akinishikilia, utasonga mbele, utasonga mbele. Sasa tunaomba Mungu atupe mvua ya masika. Lakini kanisa linaonekana kulala. Uovu umekuwa mwingi. Swali ni je, itawezekana kumaliza kazi katika hali hii? Ebu Yesu awe mpenzi wetu katika mambo yote. Ndio. Mungu akitushikilia, tutasonga mbele tu. Mungu akimshikilia, atasonga mbele tu. Na balo, na balo, na balo.
Hapa ndio shule yetu ya Rift Valley Adventist Secondary School ambayo ni shule ya bweni inao vijana na pia wasichana. Ni shule ambayo tunafundisha watoto kukua vizuri holistically. Tunawafundisha on how to have mental growth physically and also spiritually. Na ili hata wanapoendelea kusoma the academics, wanaweza pia kuwa na nafasi nzuri ya kumjua Mungu, na ili wanapomaliza wanakuwa raia wema kule nje. Tunao walimu ambao wamehitimu katika shahada za kwanza na za pili, na pia subordinate staff wameweza kusomea katika idara zao. Na kwa hivyo ndugu mpendwa katika Kristo, dada, kaka, mzazi na pia wengine ambao wangependa kusaidia watoto, leteni watoto wenu katika hii shule, na hakutakuwa na nafasi ya kusema laiti ningemleta mapema. Na tutaweza kubarikiwa, tutajenga jamii tunapoendelea with the mission priority. Tubarikiwe sana.